وأصحابه الأخيار وآله الأطهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa siku ya leo tumebahatika tena kuja katika kijiji chetu cha Choma, na kwa taufiki Mwenyezi Mungu tumeanza kuja mwaka jana na leo tumekuja tena mara ya pili, na siku imeswadifu, siku ni ile ile, nao ni siku ya Juma, na wakati ni ule ule, nao ni wakati wa Juma. Mwaka jana tulikuwa tutatoka Igunga tukaja hapa tukaenda Nzega, na mwaka huu tumetoka Nzega tumekuja hapa Choma, kisha alafu ndio taunga msafara tutakwenda Igunga na Singida na Manyoni na kwinginepo. Kwa hakika tumeona mahaba makubwa na mapenzi makubwa kwa watu wa Choma, na yote ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mwaka jana tulitoa kalima msikitini, lakini naona mara hii kumefanywa maandalizi kamili na kumefanywa hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale mapokezi na ile hudhuri imekuwa mzuri zaidi na imekuwa kubwa zaidi. Tukiangalia kina mama alhamdulillah wamehudhuria kwa wingi, tukiangalia wanafunzi wamehudhuria kwa wingi, na tukiangalia wazee wetu wa kutoka kila sehemu, wa kutoka Nzega, wa kutoka Igunga, na wa kutoka Iborogero, na kutoka kwingineko na kwinginepo, yote ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado wengine wametoka vijijini. Na tukikumbuka mwaka jana tulipokuja Choma tukaeleza Choma, tulipokuja Choma tukaeleza Choma maana yake na faida yake na umuhimu wake. Kwa tuna haja kuirudia tena, lakini masikitiko makubwa kwa mwaka jana tulikuwa na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Hassan bin Dahir bin Ali. Yeye ndio mwenyeji wetu na yeye ndio alikuwa ametupokea katika jambo ambalo kwamba ni huzuni kubwa sana ya kumkosa mzee wetu huyu ambaye ni kipenzi chetu na ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni kipenzi cha waumini, ambaye ameshika mamlaka ya shekhe wa wilaya, lakini alikuwa tofauti na mashekhe wengine wa wilaya. Yeye hakushika kwa kuwa ni shekhe wa wilaya, alishika kwa kuwa shekhe wa kuwatumikia Waislamu. Yeye alijitolea kuwatumikia Waislamu kwa hali na mali na akili na fikra na kila kitu, na alikuwa na ihtimamu ya Waislamu wote wa wilaya yake na sio kwa wilaya yake. Alikuwa na mwendo ambao alikuwa nao Sayyidina Umar bin al-Khattab, sababu Sayyidina Umar alikuwa ndo katika makhalifa mwenye ihtimam, mwenye hima kubwa sana ya kusimamia raia wake, kuhakikisha raia wake wako katika amani, kuhakikisha raia wake wako katika salama, kuhakikisha raia wake kwa kuwa hakuna chenye kuwadhuru, kuhakikisha raia wake kila mtu anapata haki yake na kila mtu anapata riziki yake, na kuwa na hamu kutatua matatizo ya Waislamu. Sayyidina Umar alisema lao mbuzi atakufa Furat, kwenye mtu wa Furati, Mwenyezi Mungu ataniuliza mimi. Kwa nini mbuzi? Akasema binadamu, mbuzi tu nitaulizwa na Mungu.
kwa nini mbuzi amekufa na wewe alikufa kwa sababu ya nini? Sayyidna Omar kuwa halali mchana wala halali usiku. Akaulizwa kwa nini ulali mchana? Akasema nikilala mchana nitapoteza haki yangu ya raia, na nikilala usiku nitapoteza haki yangu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana haki yake na raia ana haki yake. Kwa hiyo Sayyidna Omar usiku kucha alikuwa akizunguka Madina na kuangalia wenye shida na wenye matatizo wakiwajudia. Sheikh Hassan naye alikuwa wakati wake wote ni kuangalia matatizo na shida za kuwatatulia watu. Licha katika wilaya yake ya Igunga mpaka wilaya ya Nzega. Ukichukua mfano mdogo wa Masjidul Amin, yule Masjidul Amin sababu ya kujengwa ni yeye. Alipokufa babake mzee Musa, yeye ndo akamfuata Muhammad Musa akamwambia babako alitia nia na wao ni family moja na watu moja, kwa hivyo ataka kujenga msikiti, kwa hivyo timiza ahadini, lazima ujenge msikiti. Sheikh Muhammad Musa kurudi nyuma na yeye akaanza akajenga msikiti. Si kwa amesema ni basi, akawa yeye ndio maangalizi, yeye ndio katibu, yeye ndio board trustee, yeye ndio mwenye kusimamia kila kitu. Imamu akiingia ni yeye, akitoka ni yeye, mwadhini yeye, kukitoka mashakili yoyote basi yeye ndio mwenye kutatua. Kukikosekana yeye ndio mwenye kupatanisha, yeye ndio mwenye kusuluhisha. Yani macho yake yakawa katika msikiti Masjidul Amin, kwa sababu kwa hamu. Ukiwa Ndembezi kwa Sheikh Shabani ilikuwa yeye ndio mwenyewe mwenye kile kinara cha Maulidi, ni mwenye hamu. Yani yeye zile vijiji vake vilioko katika chini ya wilaya yake basi zote alikuwa akizijulia kwa hali na mali. Hima yake kubwa ni kuhakikisha la ilaha illa Allah Rasulullah. Hiyo ndio hima yake kubwa. Hikma yake kubwa ni kumtangaza mtumi. Katika hadhara za mtumi alikuwa akighibu kabisa, ilikuwa yuko katika hadhara za mtumi, akizipenda hadhara za mtumi, akifurahishwa na hadhara za mtumi. Bali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Sheikh Hassan alikuwa ni mwanachuoni. Pengine unasema kwa dalili gani alikuwa ni mwanachuoni? Kwa sababu tukija na yeye ndio sababu yetu sisi kuja Igunga. Kama si yeye hatungekuja. Kwa uwalishi wake na maombi yake na kutaka, alipokuwa akituona Ndembezi katika hadhara ya Maulidi ya Sheikh Shaban, akahutuomba pamoja na wazee wa Igunga na katibu wako, wakituomba tutaka tuje Igunga. Kama miaka 3 akiturai, ikabidi sisi tufunge safari twende Igunga. Basi ukifanya darsi ikiwa mimi kani alaka Ustadh Abdullah Shafi, tukisoma aya yeye ndo anaimaliza ile aya, tukisoma hadithi yeye ndo anaimaliza ile hadithi. Yani aya tunasoma sisi yeye uzimaliza yeye, hadithi tunasoma sisi yeye uzimaliza yeye. Na kusikiza kwa sikizo lilokuwa la hadhiri kabisa, na kiona jambo ni muhimu limezungumzwa atambia Sheikh rudia hapo, hebu rudia tena, rudia hapo, hilo jambo la muhimu. Na baada ya kumaliza kuzungumza sisi, basi na yeye ainuke atie taaliki, atie sherehe, afafanue zaidi kwa yale ambayo kwamba anayozungumza. Sisi wenyewe kuzungumza tukifurahi kwa ile husnul istimaa na husnul fahmi aliokuwa na yeye, kule kusikiza kwake na kule kufahamu kwake na kule kupokea kwake. Na tukiingia pale Igunga yeye na katibu, basi atakuwa na sisi, hatotuepuka, atawata majukumu yote, kazi yote atahakikisha paka sisi tumeondoka, ndio sasa na yeye angalie majukumu yake. Bali mwaka jana maona mpaka akaja paka hapa na akawa ndio mwenye kukaribisha na mwenye kutia taarifa. Bali akatoa mfano, tupoeleza habari ya kuchoma, yeye akasema jamaa mmesikia maudhui ya Sharifu kuchoma, basi nyinyi chomeni madhambi yenu.
Asema fanya nini? Tuchomeni madhambi yetu. Sheikh Hassan alikuwa ni waliyun min awliya illah. Alikuwa ni wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua mawali, basi Sheikh Hassan ni moja katika mawali. Kwa dalili gani? Uwali mambo ni mawili tu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bas. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yani mawali wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawahuzuniki. Hawana hofu wanapokwenda wala hawahuzuniki walichokiacha. Hofu mkuogopa, yani hawaogopi wenda wajua ni watu wa peponi, wala hawahuzuniki kwa watu wao mambo yao yataharibika, mambo yao yatakwenda vizuri, msikiti utamalizika inshallah taala. Tusemeni inshallah. Madamu nia yake na ikhlas yake si ule msikiti ule kule kuvunjwa na ile plani ni katika kuonesha ile juhudi yake na alama yake. Mtu akafikiria msikiti uliokuwa mkubwa akaona msikiti uvunjwe na zamani, tena kwa fikra yake na husudani yake akasema uwe gorofa 4. Gale angalia ile himma na ile bidii yake ya kutaka dini iende mbele, msikiti iende mbele. Na alikuwa muaminifu hali ya juu kabisa. Allahu akbar. Muaminifu, haki ya uaminifu. Si machezo Sheikh. Uwe na cheo kisha uwe muaminifu, kazi kubwa. Lakini yeye alikuwa hataki haki ya mtu. Hali haki ya mtu. Ana uaminifu juu ya uaminifu. Anasema najenga ono msikiti, si kwa kuna mdhamini tajiri fulani amedhamini, ama kampuni fulani, ama msaada kutoka nje. Najenga tuanze sisi tujenge. Yani ajenga msikiti kumtegemea Mwenyezi Mungu, si kumtegemea tajiri wala kampuni. Au sio katibu? Katibu. 50. Haya, atakuja na msikiti wenyewe gharama ngapi? Bilioni 3.2. Bilioni 3 milioni 300. Haya, msikiti wenyewe ni bilioni 3 na milioni 300. Bilioni 3 na milioni 300. Account kuna shilingi 50. Haya, account. Haya, hiyo account yenyewe ya kujenga msikiti wa bilioni 3 wa 300, account una 50,000 tu. Sio milioni 50 jamaa. 1000. Angalia ile tawakkul na angalia ile imani na angalia ule uchaji Mungu, namna alivyomtegemea Mwenyezi Mungu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtosheleza. Leo imekuwa ametuwekea athar. Sheikh Hassan ametuwekea athar, na hili ndio inayotakikana, mtu asiondoke paka awekea athar. Uwe husnul hayat, husnul rahil, husnul athar, na zote nazo. Yani husnul hayat, uhai wako uwe mzuri, na uhai wake umekuwa mzuri. Husnul rahil, kusafiri kwako, kuondoka kwako duniani kuwe kuzuri, na imekuwa ni mwenye kuondoka uzuri. La tatu, husnul athar, yani kuacha athari na kuacha alama zilizokuwa mzuri. Na ametuachia alama msikiti. Ametuwekea alama Mahdi, ametujengea. Ametuwekea alama, ametujengea skuli. Fikirieni shekhe, hakujenga kwa chama, wala hakujenga kutegemea watu fulani. Amejenga kwa juhudi na bidii. Wajua za kujenga maana chama ndio kimejenga, ni tajiri fulani amejitoa yeye mwenyewe, namna alivyokuwa na bidii na namna alivyokuwa na hekima, mpaka watu wanauliza huyu Sheikh Hassan anajenga msikiti, kuna msaada gani atapata?
Watu waulizana atapata wapi wa bilioni 3 na milioni 300, lakini yeye wameyatawakkal ala Allah fa hasbuh. Sheikh Hassan alikuwa ni mtu wa tasawuf. Yani tasawuf ni katika kumuogopa Mwenyezi Mungu, ni katika kufuata mwendo mwema wa watu wema. Tasawuf ni kushika dini, tasawuf ni tabia mzuri. Al-akhlaqu kulluha tasawufun, faman zaada alayka fil akhlaq zaada alayka fi tasawuf. Yani tabia ndio tasawuf. Mwenye kukuzidi tabia amekuzidi katika tasawuf. Ni mtu ambaye katika sifa kubwa ukimwona, kila ukimwona ana furaha, kila ukimwona atabasam, kila ukimwona anacheka. Katika sifa kubwa ambayo kwamba alikuwa nayo, alikuwa na ukweli, hana unafiki Sheikh, hana uongo, hana usomini. Alikuwa mkweli na alikuwa katika haki, haogopi. La yakhafu laumata laim, yani haogopi nani atamlaumu na nani atamlaumu. Yeye ile dunia alikuwa hana haja nayo, yeye ana haja ya akhira, hana haja dunia. Na kama alikuwa ataka dunia, basi angelipata dunia kweli kweli, angelikuwa tajiri mkubwa, angelikuwa na magari, angelikuwa na mali. Lakini yeye ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Katika mwaka jana alipoanza kuumia, Mungu alipa mtihani kuumia mkono wake kwa sababu ilikuwa ndogo kabisa. Basi alipoumia na maradhi na dhiki, tukazungumza na yeye, akaniambia, Sharifu, hebu niangalie haya mambo ni vipi, mbona naona magonjwa nini? Nikamwambia, Sheikh Hassan, kulingana na hivyo ulivyoniambia na namna nilivyoangalia, naona wewe kuna watu fulani, kuna mkono, yani kuna watu ambao kwamba wanafanya siri, watu wanamwambia mwenyewe, watu wanakufanya uchawi fulani. Tena kama nilivyokuambia katibu, nikampana dua, nikamwandikia kwenye karatasi, nikamwambia hizi dua nitakaosomea, akisema nitasoma mwenyewe. Akachukua karatasi, nikamwandikia dua zote, soma dua hii, soma dua hii. Basi kitu kikubwa asema, hawa watu walionifanyia mambo kama haya, hasa basi nitawapiza, nitawafanya hivi. Asema natamani niwajue, niwasamehe. Natamani niwajue, niwasamehe. Wala mimi sina kichongo na wao, wala sina chuki na wao. Basi Mungu awasamehe. Yeye ndiye alivyosema kauli yake. Angalia zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokwenda Makkah, wamemtoa watakumua, akasema idhhabu fa antum tulaqa la tathriba alaykum, hakuna kulaumiwa Sheikh. Tena sema kama anavyosema Nabii Yusuf, hawa ndio kwa walafina anin nas. Zile sifa tatu ambazo kwamba za watu wa peponi yeye alikuwa nazo. Walkadhimina alghaidha, wenye kuficha hasira zao. Walafina anin nas, wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kufanya mazuri. Sheikh Hassan hakubagua watu wa wilaya yake, hakubagua matajiri, wala hakubagua maskini, wala hakubagua wenye nguvu, wala hakubagua madhaifu. Watu wote ni ndugu zake, watu wote ni marafiki zake, watu wote. Maana ukimuona utasema huyu labda ni mtu ni wa huku, ni kabila huku, na si wa huku wala si kabila huku. Lakini kwa sababu ya ule uchaji Mungu wake na ile takwa yake, na ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa subra kubwa sana. Yani alikuwa na subra mpaka ile maradhi yake yenyewe ilikuwa hata hayamti uchungu. Ndio Sheikh Katibu, hasiki uchungu na maradhi, bali ona Mwenyezi Mungu anipenda, Mwenyezi Mungu anitaka, Mwenyezi Mungu ndio mitihani hii, ndio yeye mwenyewe hujiwaza mwenyewe, haliwazi na watu, yeye mwenyewe hujiwaza mwenyewe. Yani hakutambua ukubwa mtihani wala hakutambua, bali ajiona yeye niko kwa Mwenyezi Mungu ampenda. Wa idha haballahu qauman ibtalahum, Mungu akiwapenda watu huwaonja.
Twajua kuna katibu mwingine, lakini tutataka awe kama Sheikh Hassan ama kumshinda. Amin. Na inshallah kwa nia yake basi atatoka kwamba ni kama yeye ama kumshinda yeye. Na yeye pia tutukue mfano, limithli hadha faliamali amilun, wafanye sababu ni mtu ambaye kwamba ni mtu mwana harakati. Yani mtu ambaye kwamba hakulala, ni mtu hakuzubaa, ni mtu hako, yani yeye uko mbele, uko katika hamu, uko hamu kutumikia Uislamu, uko hamu kuwatumikia Waislamu, uko hamu kuitumikia dini, uko hamu kutumikia msikiti, uko hamu kutumikia watu wa kheri, uko hamu kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao tutamueleza haya niloeleza ni mimi ule uchache wangu kuonana na yeye na si kwamba niloziona, lakini kila nikimuona ndugu yetu Sheikh Salim kuona katibu, basi naona na mzee wetu, taona wao hawa ndio wamjua zaidi, wamueleza yeye na katibu. Ilikuwa ni kama mfano chanda na pete, chanda na pete. Basi ndio hivyo, maki kila mahali katika ushauri hafanyi jambo lake lolote mpaka mshauri katibu, na katibu hafanyi jambo lake lolote mpaka mshauri Sheikh Hassan. Ndivyo wana katibu. Kwa haya kwa uchache mzungumza, lakini tukimalizia kwa sababu wakati wenyewe na hadhara kama hii, hadhara Mtumi, nyinyi ambao kwamba tuachoma, mujue siku ya leo umepata bahati zaidi kushinda ya mwaka jana. Pengine utauliza kwa nini? Ili hadhara kufanya wakati huu ndio kabuli zaidi, kwa sababu siku ya Jumaa baada al-asri ndio katika wakati wa kabuli. Jioni hii inaitwa saatul ijaba. Saatul ijaba. Wajua maana saatul ijaba? Maana yake ni saa ya kujibishwa dua. Yani wewe ukiomba dua temu kama hii, dua yako ni kabuli. Tumswalie Mtume. Said bin Jubair katika tabiina wakubwa, huyu alikuwa ikifika siku ya Jumaa baada swalati al-asri, akikaa msikitini ama akikaa nyumbani, hataki mazungumzo na mtu, ni yeye na dua na yeye mpaka magharibi, akisema kuna kabuli, kuna nini? Wajua dua si dua tu, dua yataka kabuli, dua yataka mtu, dua yataka mahali, dua yataka wakati. Zote ziko katika dua. Dua yataka mtu, dua yataka wakati, dua yataka mahali. Kuna mahali fulani dua hujibishwa, kuna temu fulani dua huwa ni kabuli, kuna mtu fulani akiomba dua yake huwa ni kabuli. Sasa wanazuoni Said bin Jubair akikaa hapa kama magharibi kusoma dua, na wanazuoni wengine, maswahaba wengine, tabiina wengine walikuwa wakikaa baada ya salati al-asri mpaka magharibi. Hata kule Hadramuti pia wana dua wanaosoma, muda utasikia tarauha, muda ungesikia akhiru saa, kuna dua tu akhiru. Yani hii ndio saa ya mwisho ya mchana. Kwa nini wakati kama hunu uwe una kabuli? Wajua siku ya Juma imetukuka kwa sababu ameumbwa Nabii Adama. Mtume asema inna min afdali ayyamikum yaumul jumaa, siku bora kwenu nyinyi siku ya Juma. Fihi khuliqa Adam, fihi Adam ameumbwa siku ya Juma. Wa fihi qubida, na amekufa siku ya Juma. Wa fihi nafkha, na tavuziwa parapanda, basi watu itakuwa siku ya Juma. Wa fihi saka, na watu yani wa fihi saka, watu tavuziwa parapanda, watu watakufa katika siku ya Juma, watu wote likivuziwa parapanda. Wa fihi nafkha, na tavuziwa siku ya Juma. Sasa mambo yote haya tufanye nini? Fa akthiru alayya min as-salat. Tumswalie Mtume. Je, tumemswalia Mtume? Hatukumswalia Mtume? Haya maulidi lengo lake nini? Hapa tumeanza mwanzo, tutaanza na nini? Salawat. Ama sivyo? Maulidi utaanza bila swala ya Mtume? Haya maulidi yako katika Qur'ani bwana. Hapa tumesoma Qur'ani sisi. Wajua inna Allah malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika, hapa tunatoa kasida, malaika mswalia Mtume. Ama tukisikia jamaa Mwenyezi Mungu na malaika mswalia Mtume, ya Rabbi salli ala Muhammad
ya rabbi salli alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Ndivyo jamaa. Ya alladhina amanu sallu alayhi, tumemsalia wa sallim ya nabii salam alayka. Sasa salamu sio hata takani. Sasa maulidi ana hoja gani? Mwambie Allah malaikata yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, tumsalie mtume. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika swala na dhikri hakutaka mtu aswali pekee, akataka mswallu, maana mswalieni walwao dhamiru jami fa'il, tumswalieni. Sasa ukiambia mswalieni mtume huwa ni mmoja mawili wengi. Sasa maulidi tukimswalia mtume ni mmoja ama ni wengi? Hatukwambia swali ala nabii, la swallu, maana ndio kusanyikeni katika maulidi mumswalie mtume, tumswalie mtume. Jana tulikuwa na ndugu yetu Alhaji, tulikuwa na maulidi yake, na leo tuko hapa. Jana Lailatul Juma tulikuwa katika maulid, na Yaumul Juma pia tulikuwa katika maulid. Sasa swala nitakuuliza, kwa nini siku ya Juma ikawa bora? Nani anaweza kuniambia kwa nini? Kulingana na hadithi, fihi khuliqa Adam wa fihi qubida. Kwa siku ya Juma Adam amezaliwa na Adam amekufa siku ya Juma, na kiyama pia kitasimama siku ya Juma. Kiyama haijulikani mwezi wala mwaka, lakini chajulikana ni siku ya Juma. Sasa ikiwa siku ya Juma ameumbwa Adam, ile Juma imekuwa bora. Je, siku ya kuzaliwa bwana Muhammad haiwezi kuwa bora? Je, Nabi Adam na bwana Muhammad bora nani? Nani? Sababu Nabi Adam, sababu ya kuumbwa Nabi Adam ni Mtume Muhammad. Lao si Mtume Muhammad, Nabi Adam hangeliumbwa. Mwenyezi Mungu alimwambia haswa Nabi Adam. Nabi Adam alifanya makosa, akala mti aliokatazwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamtoa peponi. Nabi Adam akaona amefanya makosa, akamwambia Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta li. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa haki ya Muhammad ila utanisamehe mimi. Nabi Adam alomkataza kula mti ni Mungu, si mtume shekhe, lakini aomba kwa haki ya mtume. Hakusema Allahumma as'aluka bihaqqika, kwa haki yako wewe Mungu, haki Muhammad, tumsalie Muhammad. Mungu akamwambia, hakumwambia mbona fanya shirki wewe, fanya bid'a, kafira, ifai tawassul wewe. Mungu alimuuliza swala moja tu, umemjua wapi wa Muhammad? Sijamuumba. Akamwambia Rabbi, uliponitia roho niliangalia katika arshi nikaona yale magu yake yameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Basi nikajua kwa Mwenyezi Mungu hukutaja viumbe wako wote, umemtaja Muhammad ambaye kwamba ni mtume wa mwisho. Umemtaja mtume wa mwisho, basi ni mtume bora huyo. Mwenyezi Mungu ambaye ni kweli, na akamwambia laula Muhammad ma ghafartu. Akamwambia na vile umeniomba kwa sababu ya Muhammad, basi nimekusamehe, tumswalie mtume. Adam akapata msamaha kwa sababu ya mtume. Hadithi iliyokuwa sahihi imepokewa na Imamu al-Hakim, imepokewa na Imamu Baihaqi, imepokewa na Imamu al-Qastalani, imepokewa na Abu Nuaim. Yani hadithi ambayo kwamba sio dhaifu. Wewe ukisikia hadithi imepokewa na al-Hakim ujue ni sahihi, sababu al-Hakim hana kitabu sahih. Al-Hakim sahih al-Bukhari, sahih Ibn Khuzaimah, sahih Muslim. Kwa hivyo akasamewa. Bali wenyewe wakwambia sababu ya Mwenyezi Mungu kuambia malaika wamsujudie Nabi Adam, kwa sababu Nabi Adam katika uso wake alikuwa na nuru ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi. Ya Nabi Adam uso wake alikuwa na nuru ya Bwana Muhammad, basi Mwenyezi Mungu ambaye malaika mswalieni. Hata Nabi Adam katika kunia zake, katika majina yake Nabi Adam aitwa Abu Muhammad, tumswalieni Muhammad. Aitwa nani? Babake nani? Muhammad nani? bin Abdullah, tumswalieni mtume. Kwa Nabi Adam wakati wake nunu, na siku ya Jumaa jioni ndio Adam aliingia peponi, na siku nini ndio akatoka.
Wajua Nabii Adam aliingia peponi saa moja tu. Je, pepo gani? Kuna khilafu. Sio pepo ile. Hii ilikuwa pepo ya temporary, Yaani pepo ya kuondoka yani. Kama kufunga mahema kama hivi tu, taondosha. Kwa hivyo aliingia hii sababu pepo hii ya mtihani. Pepo ile ya Mungu hakuna kutoka tena. Khalidina fiha utakaa milele, lakini hii iliundwa tu ili angaliwe ule mtihani wake. Maskini Nabii Adam akaingia peponi kisha akawa ni mwenye kutoa. Alomtoa nani? Ibilisi. Alipitia kwa nani? Mtajua nyenye kina nani. Sinaja kuambia. Na hii ni darasa pia, paka wewe na hadhari na usitole msikitini na kina wale Allahumma salli. Kwa Nabii Adam ndio na Nabii Yusuf mitihani yote ilipata paka ameingia jela miaka 7 kwa sababu na mtajua wenyewe. Walimtia jela hasa jamaa. Kwa Nabii Adam ndio kwa wakati huu tena, na wewe sio leo tu, kila siku ya juma ukiona bado nusu saa magharibi, basi wewe omba dua. Kila siku ya juma wewe omba dua. Kila siku ya juma ni kabuli. Na katika kitu kikubwa siku ya juma hakuna kitu bora kusoma wakati kama huu kama kumswalia Mtume. Ndio wanazuoni hapa tuna vitabu ambao kama tutapa baadhi ya walimu na wazee ambao ni kitabu chaitwa Dalailul Khairat. Hiki kitabu ni cha kumswalia Mtume tu, swala za wanazuoni tofauti. Hapa kuna swala za masahaba, kuna swala za Mtume mwenyewe alivyoswalia, na kuna swala za tabiina. Aliotunga nani? Muhammad bin Suleiman al-Jazuli. Muhammad huyu ni mwanachuoni mkubwa aliyokuwa Afrika, Morocco, al-Maghrib. Sababu ya kutunga kitabu hichi, bila kabla sijaeleza faida yake, huyu Muhammad bin Suleimani alikuwa ataka kuswali, amekwenda porini ataka kuswali, maji hakuna, akatafuta muda akapata maji kwenye kisima ikawa hakuna ndoo wala hakuna kamba, na wakati swala amefika akatatizika, atafuta kamba iko wapi, ndoo iko wapi. Kwa bahati nzuri akamwona mwanamke mdogo hivi anachunga mbuzi. Akamwambia, mzee una nini, una shida gani? Akamwambia, mimi shida yangu nataka kuswali lakini hakuna maji yako, lakini sina ndoo, sina kama. Ule mwanamke akamwambia, sikiza bwana nikwambie, zote katika baraka swala ya Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Akamwambia, mzee mbona unasumbuka wewe? Akasema, nataka kuswali lakini maji yako ndoo hakuna wala kamba. Bendo Muhammad bin Suleiman akabea, huyu katika masharifu al-Hasani, Muhammad bin Suleiman al-Jazuli Hasani, mtu wa Morocco. Yule mwanamke akamwambia, mwanamke mdogo mchunga mbuzi tu, akamngoja, akaenda katika kisima. Yule mwanamke akasoma za kusoma. Alisoma nini? Alimswalia Bwana Muhammad. Tumswalie Bwana Muhammad. Alimswalia Mtume tu, ndo silaki. Mwidonikana maji yametoka chini ya kisima yamefurika paka nje. Tumswalie Mtume. Kwenye kisima kuanzia chini hakuna mashini wala jare, maji yenyewe yamemwagika paka nje. Muhammad bin Suleiman Jazuli akatawadha, akaswali. Baada ya kuswali akamwambia, mama bwana nitakuzaswali. Hebu niambie ulimswalia Mtume swala gani wewe paka maji yakatoka na nini? Akamwambia, sikwambii, ni siri yangu. Muona wanawake hao, limithli hadha fil amal ameluna. Wanawake mswalia Mtume namna hiyo bwana. Akamwambia, siwaambii siri yangu. Sasa nitafanyaje? Akamwambia, wewe kusanya sala za Mtume kisha utaona siri yake. Muhammad bin Suleiman akaanza, akashika zamani akizika kwa kijiti akaandika swala za Mtume za maswahaba, za kina Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, za kina Abdullah ibn Mas'udi, za tabiina, za akaandika swala nyingi sana. Baadaye akampelekea yule mwanamke, akamwambia, bwana haya, hebu angalia katika hizo swala zangu ambapo kama nimemswalia,
je, hiyo ulomswalia wewe iko hapa? Maana yule mwanamke akuswalia sala nyingi, sala moja tu iko hapa. Yule mwanamke akasoma kitabu akamwambia iko, tumswalie Mtume. Akamwambia umepata, iko hapa. Sasa niambie vipi? Mimi nimekubali, nimeba mtihani, nimefaulu, nataka kujua nipi. Akamwambia la, hiyo siri yangu. Mwambie hiyo ni siri, kwa hiyo nawe mswalie tu, siri yangu. Hakumwambia nipi, lakini kwa hivyo kitabu na ni mujarrab. Kitabu hichi ukijua kukisoma basi utamuona Mtume mujarrab, na ni mujarrab. Ukiwa na haja yoyote, ukiwa na jambo lolote, basi soma kitabu hichi. Ukiwa taka riziki, ukiwa taka mke, watakuongeza mke, wataka watoto, wataka hini, wataka chochote unachotaka, wataka mvua, wataka mavuno mazuri, basi wewe akthir alayhi minas salat, tumswalie Mtume. Ndio kuingia peponi, ndio kupata mambo yote. Kwa hivyo ni swala ambapo kwamba za maathur. Hata wewe kama unataka hela, basi pia mswalie Mtume kwa kitabu hichi. Kwa sisi kule kwetu tumeweka kila siku ya juma baada ya asri cha somo kitabu hichi. Hichi kuna kusoma sampuli mbili. Kuna kusoma kila siku, kuna dua yake. Leo Jumatatu, ya Jumanne, ya Jumatano iko. Lakini kuna kusoma kizima. Ukiwa na shida zako kipige chote tu mara moja. Msikia Ustadh Abbas, piga kimoja tu. Ni mujarrab. Na ndio swala ya Mtume. Swala ya Mtume ni kila kitu. Kuna swala moja ya Mtume, ukimswalia mara 1000, ukaswali raka 2, ukaswalia mara 1000 kikao kimoja, basi hiyo ukiwa na chochote, ukitaka hela, inaitwa salatu riziki. Salatu basi masaa 24 hapiti ila utaziona hela umezipata. Mujarrab, mimi nishajaribu. Lakini siwezi kuambia mpaka unifuate katika private ndio nitakwambia. Lakini ni swala. Kwa hivyo sasa wewe kitabu kama hichi tumekitoa, na wakati kama huu ndio wakati wa kumswalia Mtume, na naona haya yametosha. Tumefurahi na sisi tuko na nyinyi, na nyinyi mko na sisi. Ikiwa mara hii tumechelewa kidogo, basi inshallah mwakani tuhakikishia tutakuja mapema zaidi. Tumefurahi na waliojitolea akafanya karamu wamemfanyia Mtume. Amen. Walifanya karamu na sadaka ni kwa sababu ya Mtume. Maulidi ya nani? Ya Mtume. Na sisi wa nani? Basi kwa yote ni mambo ya Mtume tu. Kwa tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri watu wa Choma. Mwenyezi Mungu awape mambo mazuri, awape kheri za duniani na akhira, awahifadhi. Tulimaliza kuswali, kila mtu amekuja na matatizo yake, kila mtu amekuja na maji yake, shida nyingi, wake, watoto, kazi, afya, biashara, kila mtu amekuja na haja zake. Basi tuomba kwa baraka ya Mtume na kwa tawassuli swala ya Mtume, basi inshallah kila alokuja na maji yake na kila tuliomuombea dua Mungu apitishe kabuli. Waliokuwa wagonjwa, wasoshika masomo, kila haja, wengine sumbulia na maradhi haya na yale, basi Mwenyezi Mungu wote atawapa afya. Na Mwenyezi Mungu atahifadhi wazee wetu. Sheikh Salim ambaye kwamba ni mpenzi wa Mtume, ni katika wale min auliya illah, na katika ahbabul Mustafa, na katibu na wazee wetu hapa, ambao wazee hawa paka Mambrui kwenye ziara. Kwa na nyinyi pia tunataka katika ziara muje kule Mambrui inshallah taala, mkazuru wazetu. Je, mtakuja ama moja? Inshallah muje kwa pamoja kama anapokuja Twanzega. Mkitaka gari wa Twanzega wako hapa Alhaji Ramoli, kuna gari kutoka Nzega na ikaja paka Mambrui na ikarudi tena. Gari yenyewe gari mzuri, na nauli yenyewe pia nauli mzuri. Gari mzuri na nauli mzuri, na waongozi wazuri na safari mzuri, sababu ni watu wa swala za Mtume. Shekhe wetu wa Nzega Zaur alipokuja ziara mara moja akatukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia basi mimi natukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda ziara paka mwisho umri wangu, siwache na hajawacha. Na wewe ukienda kule ziara ni wale wazee wamekutaka, la yuzaru waliyun illa biidhnihi, yani yule wali kuzuriwa isipokuwa kwa idhini yake. Kwa tumuomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu wa Choma, Mwenyezi Mungu awape mavuno ya kheri, Mwenyezi Mungu awape baraka, awahifadhi mifugo yenu, awahifadhi wake zenu, majumba yenu, biashara zenu. Bali ambao kama dhahabu migodi huko, basi inshallah watoe madhahabu ya
kilo na kilo inshallah taala, wapate sahali. Wenye michele, mipunga, Mwenyezi Mungu afanye sahali. Wenye kuwa na ng'ombe na mbuzi, Mwenyezi Mungu afanye, na biashara zote Mwenyezi Mungu azifungue. Na tuombea taifa letu, Mwenyezi Mungu alipe amani na imani. Na tuombea rais wetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde yeye. Na tuombea serikali yote kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu adumishe amani, na uchaguzi unaokuja basi uwe ni amani inshallah taala. Na tuombea chama chetu cha BAKWATA kuanzia Sheikh Abubakar kwa juhudi zake anazifanya, pamoja na mashehe wote wakubwa na wadogo na wote waliohusika katika ofisi ya BAKWATA walioko hapa. Basi Mwenyezi Mungu awahifadhi, awabarikie, Mwenyezi Mungu afungue mlango wa riziki, serikali yetu iwe na amani, tupate matumo zaidi, na msikiti wetu inshallah, msikiti wa Igunga kwa nia yake Sheikh Hassan na baraka zake na bidii yake na siri yake, basi inshallah ule msikiti ukamilike inshallah utakamilika inshallah ya rab. Allahumma rabbal bait biaqi albayt sal bina almasjid. Allahumma rabbal bait biaqi albayt sal bina almasjid. Allahumma rabbal bait biaqi albayt sal bina adam. Na msikiti wetu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie watokenye kutokana na upanule zaidi, uwe mkubwa zaidi inshallah, ujengwe. Ninyi Mwenyezi Mungu ahifadhi mama zetu mlohudhuria, Mungu awape afya, awape uzima, awatengezee mambo yenu, aondoshe dhiki na makero, awape maelewano na masikizano. Wenye kutaka kuolewa wapate waume wa kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto wa kheri, wenye kusumbuliwa na riziki Mwenyezi Mungu awape riziki halali, wenye kusumbuliwa na waume Mwenyezi Mungu watulize waume, wenye kusumbuliwa na watoto waongoze. Na wazee wetu wote hapa waliokwenda basa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarhamu, ajalie makaburi yao ni rawdatan min riyadil janna. Na maustadhi wetu, walimu wetu wa madaris wote Mogamba kwa hapa na wenye kusomesha hapa na kwingineko, Mwenyezi Mungu awahifadhi walimu, awatengezee maisha yenu, awape riziki watoto wetu, Mwenyezi Mungu aje wasome, wafaulu katika mashule, wafaulu katika madrasa, awaongoze njia ya haki. Haya naona yametosha. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Wallahu wa rasuluhu a'lam inshallah taala. Tobo vitabu tapa na ndio tuwapa ijaza kabisa. Amen. Sasa inshallah basi tutajua namna kuzi. Nianze nini? Nianze. Haya. Tutakupa maki ijaza iko hapa inshallah. Haya. Asante, shukran. Asante. Hawa meza watu wa walimu na watu wa meza kuu wale. Asante. Zikimalizika basi takuwa asante. Kwa tukikupa ni ijaza, wewe soma pole pole. Hawa zega tapa za